Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, daddy chapu zako zinakaaje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami. And soft. Now you know, kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. My chapati is unga es. My mandazi is unga es. My mahamri Ladies and gentlemen, welcome to X by Unga, courtesy of Madam X, featuring Team Big Five. I hope you enjoyed our music. Thank you.